asege ka gitalie geke o koborwa ku burindi nigo kwa beire ko kwene kiwase chinse mochia masige west ayega nigo akwano imeye gitige skuru ya nyabisase imeya masige west nyamache sub county inga kiyomo yega abugo chengira litukuli nene lya madaraka day no nyanabo omodisi sio nyamache sub county Josh Abongo Osabira barai bacholi me Nyamache Sub County otwale gikaro amonera iguru yogutinya oburindi ase ensemeyo tyango tumerane no mulikito sagi ni Kirosi Thomas Buna enjere ya moyo konyara koene kia na boi kukutinia obrendi asi Nyamache Sub County ni kubono abarai bachorire banyare kuburi kwa kumena na DCC busi obumo tienji ugatano kamere otaraika ukwa naika kia madraka day asen semo ya nebisase niko DCC Nyamache Sub County yomuske joa shabongo anyare kuburi ya abarai bachorire banyare kumena na amunere amun abarai bande asoko ikaransa na kubanganga kiba konyara kutinia obrendi asen semo ya Nyamache Kwa jambo moja tujafanya na elected leaders hivi karibuni before ifike July we'll have a sit down with them so that we discuss security matters within the sub-county so that when we speak from the same voice wakati tunapigana naye wote the security team pamoja na the elected leaders. Kwa hivyo MCA wakati utapata our invitation tafadhali you come and sit down together so that we can discuss the challenges that affects our people in Nyamache Sub County. Onye nabo DCC Abongo niko anyara gwakira abantu ngabuya mono kobwate kana bagende ta kwera na chi report cha abantu bako ni ano kyo murwa asense mejo ya nyabisa sena kote ba masike west asante sana pia wananchi hapa kwa kutusaidia kupigana na pombe tuendelee kupeana ujumbe ili tuendelee kupigana na pombe haramu pale hapa Nyabisia, Masike West, tuko na brewers wachache na wale wanauza wachache, lakini mkitupatia habari wakati wanaendelea na shughuli, tashukuru ili tupunguze pombe. Oyo kire na ngaki yoyo moyega omadraka day asense mwiya nyabisha ngamona na omushimi wa cha kupakaka oyoro mwe musiye masiye west na boygore deputy speaker asikisi county assembly I have come here today to join you in celebrating Madaraka Day and remind you that Madaraka Day is when Kenya attained the self rule hiyo ndio siku ambayo sisi kama wa Kenya tutupatia uhuru so that we can be able to rule ourselves and that's why unasikia kitu cha democracy ambayo ilileta hii mambo yote tunafanya including electing leaders that's why you go to your villages you have people called MCAs ambao people come together through a majority vote they elect an MCA then others come together as a constituency they elect the MP come together as a county they get the government Mheshimi wa bagaka ani gana ra kukwana ra igoro ya magendro aye wodi aye na mona mona kukwana igoro yishi para amona afisi ye wodi e yere me ya masike west unajua ile kazi ambayo unafanya kama ni mambo ya barabara sasa hiyo ukienda asa kwa kwa timu e timu ogaya de karoka ro nyenge karoka the trucks are right now is there and you're doing roads ofisi ya masike west ambayo imejengwa kwa miaka 11 sasa mimi naimaliza in the next 2-3 weeks itakuwa imeisha ukienda kwa barabara zingine kama hii ya Nyabisi hapa the truck will be there tomorrow na itaimaliza ile ya kutoka Nyabisi primary na itoke ipande nyingine ya lami na vitu zingine mingi ambazo tunafanya tuko na gears and for technic na tunasema wanafunzi ambao wamemaliza form 4 lakini hawakupata ile kitu nzuri and they want to go to college and further their studies in artisan ile vitu tunaita kama ufundi they can go to gears and for technic ama they can go to Urugare. Mheshimiwa Bagaka, aniganya rako kwanra igoro ye basari ya form 2, form 3 na form 4. Na po igoro nyara kwanra e basari ya ndego cha ya form 1. For those people come from Masike West, we had a basari program. The basari ni kucha hapa Nyabisia,
tukapatiana watoto almost 1400 wenyako form 2, form 3 na form 4. Na sasa wale ambao wako form 1 walichata forms. This coming week pia tunatengeneza check zao arudiapo tu award almost 400 students pia ambao wako form 1 wapate facilitation of private school fees for children. We are going to have budget allocation, public participation for budget allocation, which are going next week. Ekeromogora ngelikuninchu. Masige west tumeshimiwa watawa ngo chabare ali nyamache. And they perform very well, but give priorities of what they need. Ege ntokende, mkwegora tole chilo ya rio nyeguna na hawa tevi, Monday, tare tatu. Mkuche kwa wingi, nene livestock market, lakini hawa ginaba vwate saidi ya wakavera. Ribodria eta television television ya vero bravo usi amonen sengma ko ro ege ti kenya bisase complex me yamasinge west ward Nyamache Sub County me yakise county oyo nomralio ino sagni kerosi thomas